Hello. Hello, habari? Hello. This is Jackson Murigi. Oh? Jackson Murigi kutoka TMP Research Center. Mm-hmm. Majina kamili pengine unaitwa nani na uko sehemu gani ya Kenya? Mimi niko Mombasa. Na majina pengine ni nani kama hutojali ama utaki tutaka kubana jina kwa sababu si lazima? Mimi naitwa Amina. Amina? Amina Ali. Amina Ali, asante sana. Mm. Swali la kwangu, Amina, umeolewa ama wewe hau bado hujapata mchumba? Bado. Bado hujaolewa? Mm. Na wala huna mchumba? Niko naye lakini yuko safari. Yuko kwa safari? Mm. Mm-hmm. Na Amina, wewe mara ya mwisho kusoma katiba ni lini? Ni lini mara ya mwisho? Mara mwisho kufanya nini? Hello, wewe ndio mchumba wake? Ndio baba. Unaitwa nani? Naitwa Juma. Na wewe una mpango wa kando? Safari maswali, mbona maswali yako yamekuwa unataka kujua maisha yangu ama umetumwa? Hapana, ni shirika la utafiti hapa nchini Kenya tu kidogo tunafanya utafiti. Mwafanya utafiti, sasa utafiti wenu mbona hatujausikia wala hujatangazwa, manake paka tutangaziwe. Sasa tukipata huo utafiti na tukifanya tathmini zetu ndio tutatangaza kwa vyombo vya habari. Sasa bwana, wewe brother, wewe kwanza waitwa nani? Mimi naitwa Jackson Murigi kutoka TMP Research sasa. Center. Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi ni mtu najitawala mwenyewe na kafuta mwenyewe, sitaki mtu aniingilie. Kwa wewe unanisaidia hapo, unaweza niuliza. Wewe unisaidii na chochote. Kuna kitu unanisaidia wewe katika maisha yangu. Usalama wako si uko kasika mikono ya serikali? Usalama sina, hakuna patrol yoyote usiku hapa, nasumbuliwa na waizi. Sehemu gani hiyo ya Kenya ambayo ina waizi? Sema sasa hivi tutume maana. Gani ya Kenya ina waizi? Sehemu ngapi watu wanauliwa? Wewe ushakufa, si wewe unalindwa na serikali? Jibu maswali ndugu yangu, tuko shule hapa sisi, jibu maswali. Si ni ya utafiti shule, kwani ndio watu jibu maswali peke yake? Hata kotini. Kwa gazeti wala kwa redio. Mimi ndio mnatafuta pesa za watu. Wewe umepiga mahali kuna maskini, piga mahali kuna matajiri. Hapa hakuna pesa. Wewe uko kwa maskini? Uko kwa maskini wewe? Sasa wewe unijua mimi ni nani? Sikujui, ndio maana nikakuuliza kwanza wewe ni nani. Ndio nakwambia hapa pesa hakuna ndugu yangu. Sisi ni kwa kubambanya kama vile unavyobambanya wewe. Ehe. Jaribu mahali kwingine. Wapi uko basi, nielekeze. Sasa nikuelekeze vipi? Wewe mwenyewe tembea uone kwa matajiri nani ndugu yangu. Hapa ni kwa nduguyo tu ambaye hana kitu kama wewe. Eh? Eh? Unjuaje sina kitu? Mimi nishakujua wewe bwana, sisi tumeshatembea ndugu yangu, tumeshayaona maisha. Kwa hivyo unajua kabisa mimi sina kitu? Na mimi nakujua wewe ni koni mani, watakama hela na mimi sina nduguyo. Jamani, jamani. Yaani paka umetipa jina ya koni mani? Wewe ni koni ndugu yangu, wewe watafuta. Watafuta kama vile ninavyotafuta mimi, lakini mimi ni mtafutaji mwenzako. Eh. Eh. Ah, wewe sasa kama umejua koni mani, mbona huku kukubali nikakukoni nikapata hizo pesa haraka haraka? Wajua koni mani na wanieka tu. Eh? Sasa chako nishakijua. Ncha wapi ama ncha? Atakwenda, atakwenda mwisho yeye, oh, ataka hivi, ataka hivi. Oh. Mimi nikupotezee muda wako. Eh. Hakuna haja tu nikupotezee muda wako, badilisha mahali kwingine.